kanuni nisomea. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Pesa nikakupa bila maswali wala mashaka, na wewe ukisema eti nimetumiwa na Mungu. Sasa muda mrefu deni langu hutaki kulipa. Pesa unayo lakini hutaki kulipa. Hata kidogo kidogo mwenzangu hutaki kulipa. Unaomba Mungu wafute madeni yote, yani kimeujiza tuwache kukudai. Unapokuja kukopa tumetumiwa na Mungu, wakati wakudaiwa ni pepo la madeni. Una nini wewe? Deni letu la dhambi Bwana Yesu kalipa. Fundisho toja ukikopa unalipa. Not fair, kulipotezea. Sasa imekuwa ni kawaida makanisani kuchukua vitu vya kanisa kwa mkopo unapotezea. Kwenye harambe imbelebele wapendwa kuwahidi, watu wanashangilia mapesa mengi yaloandikwa tu, lakini kutimiza ahadi wana wa Mungu ni tabu. Kazoea kudanganya watu, sasa mpaka kwa mambo ya Mungu. Halo, tuna nini siye? Jamani ni aibu. Hata kwenye matamasha kimbere mbere wapendwa kuahidi, lakini kutimiza ahadi kwao ni mwiko. Tunashangilia mapesa yaloandikwa tu. Tuna nini siye? Tunatia aibu kanisa. Asiri ya Mungu wetu ni uaminifu. Sasa wana wa Mungu, mbona mbona? Yeah.